Jinsi ya kutumia RainTite Kit. Hakikisha eneo lako ni safi, kavu na halina kutu wala rangi. Tikisa vizuri RainTite Kit kabla ya kutumia. Pima ukubwa wa eneo lako na kisha kata kitambaa cha ukubwa unaotosha eneo hilo. Paka kimiminika chako cha RainTite Kit na brush kwenye eneo unalotaka kuziba. Paka RainTite Kit ya kutosha eneo lote ambalo utabandika kitambaa. Bandika kitambaa juu ya RainTite Kit uliopaka. Tumia brush kuondoa hewa iliyofunikwa na kitambaa na kukiweka kitambaa sawa. Zingatia, RainTite Kit iene na kufunika vizuri kitambaa. Kata kitambaa kwenye migongo ya bati, kuhakikisha kitambaa kinalala moja kwa moja kwenye bati na ufunike maeneo yenye mikato kwa kutumia viraka vya kitambaa cha RainTite Kit chenye ukubwa wa kutosha kama inavyoonekana. Paka RainTite Kit kwenye viraka ili vijishike vizuri kwenye bati na kitambaa kilichotangulia. Kama eneo linazidi ukubwa wa kitambaa, unaweza kuunganisha na kitambaa kingine kwa kufuata hatua zilizotumika kubandika kitambaa cha mwanzo au kwa kufuata hatua zifuatazo. Kata kitambaa kinachotosha eneo na ukiloweshe kwenye RainTite Kit. Kamua kitambaa kidogo ili kupunguza RainTite iliyozidi kwenye kitambaa kama inavyoonekana. Bandika kitambaa hicho kwa kubebanisha na kitambaa cha kwanza kwa upana wa sentimita 5. Laza kitambaa hicho vizuri kwenye eneo lote na utoe hewa iliyofunikwa na kitambaa kwa kutumia brush. Kumbuka kukata kitambaa kwenye migongo ya bati na kuweka viraka. Paka mpako wa pili baada ya mpako wa kwanza kukauka ndani ya masaa 4 au ukigusa haibaki kwenye kidole. Paka mpako huu bila kitambaa chochote. Hakikisha eneo lako halipati maji mpaka litakapokauka kabisa. Lita 5 za RainTite Kit zinatosha urefu wa mita 10 au square mita 2. Sika RainTite Kit haichanganywi na kitu chochote, inavutika, inashika vizuri na inadumu na haidhuriki na miale ya jua. Zingatia kutumia vifaa vya kujikinga au vifaa vya usalama.